Unaogeaje bwana ofisa? Wewe unaitwa nani? Ah, mimi nipo. Sasa mimi zaidi mkija kuamshwa mimi kwa nipumzike. Unaitwa nani? Ah, mimi. Jina langu ofisa la zilipo kabisa kabisa. Yeah, kuzazi kabisa. Mimi tu. Hii nakushikia, hii nakushikia. Mimi ndio Huseni. Huseni nani? Huseni nani? Mimi. Huseni nani, baba nani? Ubidiga kitu hiyo. Ubini. Mumedisa. Mumedisa. Wewe unatokea mkoa gani? Mimi natokea Ruangwa. Ruangwa. Ruangwa kwa moja Ruangwa. Bali sana huko. Dau umeingia mwaka gani? Yeah. Dau umeingia mwaka gani? Dar es Salaam umeingia mwaka gani? Katika mkoa huu? Eh, umeingia mwaka gani? Mimi sasa hapa. Mimi hapa da. Eh, uzazi wangu ndio kutoka huko. Mimi wewe hapa. Punktown. Mwaka 70. Punktown Kitambo. Mwaka 70. Hatari. Sasa vipi wazee wamezaliwa hapa au unakuaje sasa nini ambacho kilipelekea mpaka ukawa unalala hapa? Maisha yamekuaje? Nini kimekukuta? Maisha yangu ndio hivi. Iko hivi. Wazazi wangu wenyewe wamefariki wote. Hawajaacha mali. Wajomba zangu kaza mimi naishi kama haya. Hawajaacha mali wazazi. Tuko na mimi. Wazazi hawakuacha mali. Nyumba labda, magari, ofisi, maduka hawajaacha wazazi. Hamna. Hawakuacha. Maisha yalikuwa magumu. Walikuwa na shida. Walikuwa na shida. Shida tisha. Kwa hiyo kapeleke walikuwa shida kwa sababu shida zao kwa sababu msiwezi kuzeao. Ah, basi bwana tafanya haya ulifanikiwa kusoma. Ulisoma? Ulienda shule? Ah, kidogo paka darasa ngapi? Hapo kala 7 basi nimemaliza. Baada hapo kafanya kazi labda au ukawa nafanya. Fanikiwa. Fanikiwa. Utakufanikiwa kupata taka kibanda au kupanga. Suddenly kwa certificate na kumaliza shule. Kali nipata. Nende sehemu mbali. Nikatoa certificate nipate kazi. Certificate ya kumaliza shule ikanipotea. Umefungia mandazi. No, sasa nilikwenda pale sehemu mimi saa 7. Ndio kazi gani hapa? Hapa ni JKT. Basi certificate ya kumaliza shule na kwa kipindi cha mzee Nyerere. Certificate ya kumaliza shule nayo. Ndani nasema ya ningekuwa na jaipoteza. Ndio wakabizi tu. Bwana yuko kweli alipitia kwenye mambo visomo kidogo. Na sasa sababu certificate hapa tutotea tumtotoshoti nafe shule kidogo. Sina nikamwambia sasa ungekuwa nayo saidiwa vipi baba? Sasa niwaeleza. Nikawafahamisha baba mimi nimesoma shule kuanzia la kwanza, la pili, la tatu, la 5 sasa mpaka la 7. Sasa 7 mkono. Yes, certificate ndio zamani unakupa. Shafeli tu kwa mtihani. Umefeli wanakupa certificate. Unajulisha kwamba umemaliza. Ukatafuta kazi sehemu yote. Kumbe ukionyesha transcript. Anakuja sehemu yote na sample kanisha poteza za kufika pale. Mbali kuwafahamisha wanakuanza ah uthibitishe huna baba huna maisha. Wale wanathibitisha huna ukikona uthibitisho sababu unakupatia certificate hiyo kwamba hapa hii. Ungetafuta kazi tukikupa. Sasa huna. Sasa hawezi kuniamini tena. Kona basi. Kuna changamoto zozote ambazo umezipitia katika maisha yako ya kulala barabarani? Changamoto ambazo umezipitia huwezi kuzisahau. Changamoto ambazo umezipitia katika maisha yako ya kulala barabarani ambazo huwezi kuzisahau. Ni zipi? Basi kama nilikuwa pale kwa mazingira pale ulikuwa unashuhudia vitu gani ukilala pale labda usiku? Kachupa baba. Nilikuwa tachupa. Yeye kemkata asubuhi. na mitaani. Hujawahi kushuhudia vitu vyovyote vya kutisha? Ndio maisha yangu yanavyoenda hivyo. Hujawahi kushuhudia vitu vyovyote vile vya kutisha? Hata hivyo tunamesha ndivyoendesha mimi kijeshi. Kwa sababu kila mtu jua na maisha yake, kila mtu anaendesha maisha anavyojua mwenyewe. Asa mimi ndio nikamka asubuhi kanaomba kama ndio maisha yangu ndio. Katika kuendesha hivyo maisha yako, unakutana na changamoto gani? Umekutana na changamoto gani katika kuendesha maisha yako hivyo kijeshi? Changamoto kama hizi tu. Tembea umepata ya umekosa basi wewe tu riski haikimbizi sana riziki ninachopata bora kipata unaenda kupiga tungi huko pata kidogo unaenda kupiga tungi. Kipi ambacho kilikufanya mpaka uingie katika unywaji wa pombe? Maisha sababu tunavomwa kuishi basi ndio kuishi kwa sababu tukaona maisha na sisi na yote stress ambazo zimesababisha mpaka ukawa hivi ulivyo. Ni kipi hapa kingine ambacho kilikuwa kinakutesa kulingana na maisha ambayo unayo? Kutokana na jinsi hali ilivyokuwa unavyoenda. Ushawahi kuoa? Mtoto? Na kwanza mimi kwanza siya kuoa kwa mwanamke miaka yote. Sasa ulikuwa unajipodu vipi baba na niuza kibinadamu? Haja za kibinadamu inakuwa sawa. Haja za kibinadamu ulikuwa unazikizi vipi ndugu yangu? Hujaoa, una hata mtoto. Una hata mwanamke. Ulikuwa unaishi. Kuishi kwangu nilivyoishi kutoka nini? Kama hali yenyewe unavyoona nilivyokutu pale. Nimelala nimechoka, nimechoshwa. Hata uwezo una muda hata kuwaza mwanangu. Nilikuwa kama mwanamke nikisema nimelala huko kwa sababu kuna watu wengine wala kesao kwa mchocho. Wala kwa nao. Wala lisiana kila kitu huko. Wala jinsi tatizo kwa pale. Mwanamke kilizika naye sana na hizi shida tupate wote tayari. Sana ukupata waifu. Hujawahi kupata waifu? Nilikuwa leo kwa sababu kuna kipindi mimi nilikuwa nala baharini kata kondoa bahari. Sasa maji ikiwa imejaa kama hivi mimi namsha kempu kwa sababu kwa mjika sema kwa nini lori kubwa ile niko naishi na wanawake wawili. Acha bwana. Akia Mungu. Tena niko naishi nao bora kwa mimi niko nao sababu hata mvua kinyesha na wajengea vizuri pale wa mvua ifike tenti naye kana mimi. Malaki wawili. Na mimi kikafu. Alafu mtu mwenyewe na shida. Wao ndio wananisaidia. Wao sina kitu weka tu watu tutaishi. Mimi kipata senti kidogo basi tunaishi. Sasa nikajenga ile tenti kubwa huku chini baharini huko kando kando. Kama shida. Bwana mimi nilikuwa na tena umo bosi tujitahidi mpaka napona. Fanikiwa kupata mtoto tena mmoja. Wao umtukokoa mikoani kama mimi. Nikambe bwana niko ndio salama baba. Zaliwa hapa hapo. Wao wapokea mzee. Afisa nini? Nimejeka sehemu kama nilivyokutu hapo. Nimeshapo nimelala na kule baharini kwa katika ndio bahari kama. Sasa katika ndio bahari ile sehemu ambayo maji hayafiki na mshadago na wanawake na kuna. Sio siku wakondoka siku kondoka kwao ukutoroka pale kanacha pale niko peke yangu ofisa tu kunisaidia sisi kile wakondoka nini haya maisha taishi mpaka leo mmenikuta pale nilipokuwa nimeamka pale ndio maisha yangu ndio kwa vile. katika kulala zako baharini? Hujawahi kushuhudia kitu chochote cha kutisha kule? Baharini si kuna vitu vingi kule. Wanasemaga kuna majini, kuna vitu vingi, sio hivyo. Hujawahi kushuhudia hivyo vitu? Au maiti kutoka baharini. Sehemu zile baharini. Ene ambazo sehemu za ndio bahari inatisha. Ndio maana kuuliza je kuviona hivyo vitu, maana bahari inatisha baba. Tukana na bahari inatisha. Ule kuna vitu vena vingi vinatembea. Sasa tukana na vitu vingi vinatembea baharini, vinatembea. Mtu mwingine anakuwa halasi bwana. Lakini unaweza kuota vitu bali. Mule wanatembea papa, samaki. Bali unajue ukiangalia namna hii. Labda usimlabda angalia asubuhi au jioni. Saa hizi kaangalia uone inavutisha. Inang'aa. Maji kijani blue njano. Inabadilika badilika. Lakini mimi niko naishi hivyo hivyo. Ushaelewa tena hapo nafikiri unafikiri utaogopa. Kwa hiyo ukileo ndo unaenda na na mtu sema mbona usema mimi kikapo na jamii kukasi basi bwana. Na kidole ulifanyaje? Naona kimekatika kidole kimoja. Kidole kimoja naona kimekatika, ulifanyaje? Mimi ndo hapo bibi amshaili. Hichi kidole ulifanyaje hapo? Hichi mimi kilikatika. Kina nini? Katika mazingira haya una pete fulani nilivaa. Pete vivaa. Fuka kaitaki toka wala nini hapo? Pete ulipata? Ulipata wapi? Hii ni mazingira haya kukutokota. Kaini nikakota nika? Sasa nilivaa. Nikataka nivua namna hii haitaki kutoka. Imengangania. Wewe. Umevaa miili ya watu baba. Sasa kesho yake nilivoamka wala kile kivute vitaki. Hataki kutoka. Bwana kati sabuni, kati mafuta labda nisugue na mnaye nitoe haitaki mengania kumbe. Hebu nyosha hivi. Hapa. Kaaje. Kaaje. Kwa kafanya ikaenda kula tu siku hadi siku. Kidole kinakatika wenyewe. Kimekatika chini. Siku hadi siku, paka siku nakutoka na nyingine namna hii. Kwa hapa kafara yao. Sema jamani ile pete mimi nimepoa. Nimekuta tu adhabu yangu au bwana kuna simu nisikitika kama hivi kusema da. Kidole kina nyingine kabisa. Hadi kinakatika, kinaanguka chini. Pete yenyewe ndo ikatoka. Ile kuna basi bwana hapa. Haja yake ikaishatimiza. Nikaenda kukizika. Nikasema ngoja nikitangulize hiki, mimi nitafuta baadaye. Kwa katanguliza kidole. Kisemaje? Ngoja nikitangulize hiki, mimi nitafuta baadaye. Okay. Nikaenda kukizika basi. Je, sasa nilikwenda kwa hospitali daktari afamisha jamani mimi hapa nikuja hapa ukisema ukileta kile kidole hapa tukihakikishe potiba mzee mmoja daktari akisema lakini niuelezea statement nzuri kusema basi sasa sisi tunakupa kupa kitalo tetanus moja nilipiga nikaenda kukaa kama pale kutoa mzima nifunga nini kaweka kabisa da basi naomba kwa kweli mmoja ndio anaingia vizuri kompani wa dudua sasa tena huwa pale basi kabidi mimi nipika sehemu kwenye mapokezi pale sasa unapokelewa hospitali kwa unaenda kuweka sehemu mponi wa kupumzika nilikaa karibuni nusu saa bora msendwe Amio na usingizi nilise paka class binamka basi maisha yanaenda na hauna ndoto zozote mpaka sasa shughuli zangu mlezi kiamka asubuhi kama niko na bonye kama hili nani roba basi na kaka na shughuli zangu kutoka na nini ndio maisha yanaenda kama I think you make a mistake. Kisaka, nataka nimwache mzee wangu bwana akapumzike. Hii hapa ni Homeless kupitia MAXIMUM TV na mimi naitwa Skylar Mlaki. Until next time. Bye.